Kwa jina naitwa Laulian Katonda, ni mjasiriamali lakini pia ni mkurugenzi wa Katonda Hardware and Training Company Limited, lakini pia ni mkurugenzi wa chuo cha ufundi ambacho kiko hapa Kahama, kinaitwa St. Marcus Open School. Kwa hiyo niko hapa, ninaamini kabisa kwamba wewe ambaye umepata neema ya kunifuatilia YouTube na kupitia YouTube yetu Katonda Online TV, lakini leo tutakuwa na somo moja tu ambalo nataka nilizungumze kifupi, lakini litakusaidia kwa sababu mimi limenisaidia. Fuatilia, njoo tuweze kujifunza pamoja. Lakini nataka nizungumze kitu kinaitwa kanuni na mbinu 20. Kanuni na mbinu 20 za kukuwezesha uwe tajiri na bilionea. Ziko kanuni nyingi sana, lakini mimi nataka kufuatilia kanuni 20 tu. Nataka nikwambie hizi kanuni 20 lazima ufanikiwe, kwa sababu hata kama utapata mbili au moja katikati ya hizi zitakusaidia. Kanuni ya kwanza, amua kutafuta maarifa. Yako mambo mengi ambayo najua umekuwa ukitazama, umekuwa ukifuatilia, lakini je, unatafuta maarifa? Unajifunza? Unataka kujifunza? Kwa sababu kuna njia nyingi ya kujifunza. Kujifunza kama hivi wewe uliyepata neema ya kufuatilia video hii ni moja ya maarifa, manake uko kwenye kanuni. Na ndio maana nasema kanuni ya kwanza ni kujifunza au kutafuta maarifa. Lakini kanuni ya pili kati ya hizo 20, kanuni ya pili, usiogope changamoto. Ziko changamoto nyingi ambazo mwanadamu anazipitia. Yako mambo mengi ambayo mwanadamu anapitia. Kuna changamoto labda za madeni, kuna changamoto za biashara kukwama, kuna changamoto za kufukuzwa kazi, kuna changamoto mbalimbali. Unachohitaji wewe, hutakiwi kuogopa changamoto. Wewe unachotakiwa kuzifesa. Lakini jambo lingine, kubali, songa mbele. Unachotakiwa ni kukubali. Kuna vitu vingi tunavipitia. Kuna challenge nyingi tunazipitia. Kuna wakati fulani tunaupitia. Unachotakiwa wewe ni kukubali, alafu uendelee kusonga mbele. Watu wengi wanakataa. Anapopita kwenye wakati wowote au either mzuri au mbaya, hakubali. Ndio maana unaweza kumwambia aisee hongera, anakataa. Kwa nini? Anakataa kwa sababu hataki kukubali na aendelee kusonga mbele. Nataka nikwambie, kubali. Umepitia nini? Kubali. Umepata changamoto fulani? Kubali, songa mbele. Lakini jambo lingine au kanuni nyingine ya 4, jaribu kufanya vitu vingi, lakini vitu vichache uvihimili kuvifanya. Jaribu kufanya vitu vingi, lakini chagua vitu vichache uvifanye. Watu wengi wanajaribu kila kitu, lakini hakuna ambacho wanachagua kufanya. Wewe unafanya, wewe labda umeamua kufungua biashara. Kama umefungua biashara, kubali kufanya ile biashara. Ifanye, alafu ikikushinda fanya biashara nyingine, lakini sio ile ikushinde. Kwa maana gani? Na maanisha kwamba ufike mahali ufanye vitu vingi, lakini uwe na vichache ambavyo watu watakujua wewe unafanya. Maana una shamba sawa, una nyumba, wewe labda ni mjenzi sawa, labda ni mkulima sawa, lakini kuna kitu unakifanya, manake kila mmoja anakujua kwa hicho. Kwa hiyo ni moja ya kanuni. Lakini jambo lingine ya 7, kuwa mkweli na kuusimamia na kuuamini ule ukweli. Ni mambo gani unayoyaamini? Uwe mkweli nayo. Simama nayo. Watu wengi wanababaisha kwa sababu hawana ule ukweli ndani yake. Ukimtafuta huyu, je, hiki ni kitu gani anaweza, ni kitu gani hawezi, unakuta ni kama vile vyote hawezi, kwa sababu sio mkweli. Ndugu zangu, wewe unanitazama, uwe mkweli kwa vile unavyoviamini. Na ukiwa mkweli, ni lazima uwe tajiri na uweze kuwa bilionea. Lakini jambo lingine la 8, ishi kwa kanuni na malengo. Unatakiwa uishi kanuni na malengo. Yako malengo mengi sana. Ziko kanuni nyingi sana unakuta nazo, lakini ziishi basi. Umeweka kanuni gani? Kama hivi hapa ninapozungumza hivi, nafundisha kanuni. Ziishi zile kanuni. Sio unasikiliza hivi nakwambia wewe mkweli alafu hutaki kuwa mkweli. Ishi kwa kanuni na malengo. Yako mambo mengi ambayo unatakiwa. Lakini jambo lingine ambalo nataka nizungumze la 9, pata muda hata lisali moja kutafakari kile ulichokifanya kwa siku moja. Yako mambo mengi ambayo tunashinda nayo
kuanzia kutwa nzima tunahangaika, kuanzia kutwa nzima mtu unafanya vitu, lakini je, vile vitu unavyovifanya ukifika jioni unapata hata risali moja la kutafakari na kupanga siku nyingine inayofuata? Kama unataka kufanikiwa, unataka kuwa tajiri, hakikisha unapanga, unaishi kwa mpango unaotakiwa. Lakini pia ni kuhakikisha angalau unapata risali moja ambalo litakusaidia kuweza kutafakari, hasa ile jioni unatafakari nini. Lakini jambo la 10, fanya kazi au biashara kwa bidii na hekima. Fanya kazi au biashara kwa bidii zote na kwa hekima zote. Nina uhakika watu wengi unaweza kuona wanafanya biashara, wanafanya kazi zao, lakini hakuna bidii, hakuna hekima ndani yake, anaishia kukwama, kwa sababu kitu chochote kama hakina bidii ndani yake lazima uishie pabaya. Hakikisha unaweka bidii, na kitu chochote ambacho hakina hekima, kumbuka utakutana na mambo mengi, ni lazima uweke vizuri. Lakini jambo lingine, usipende kujihurumia au kutafuta watu wa kuhurumia. Watu wengi sana, niko hapa nazungumza leo, nataka nikwambie, inawezekana wewe kila unachofanya unataka uambiwe hongera, kila unachokifanya unataka uhurumiwe pole, kila unachofanya unataka iseme umechoka. Yani unataka ujihurumie, au unaanza kusema jamani, nimechoka mimi, yani nimeshindwa, yani mimi siwezi. Yani nataka nikwambie, kama nataka kuwa bilionea na uwe tajiri, hakikisha haujihurumii. Fanya kazi bila kutafuta huruma za watu, bila kutafuta mazingira ya wewe kujihurumia, na utafanikiwa. Lakini jambo lingine, usipoteze muda bila kuanza. Watu wengi wamepoteza muda, hawako tayari kuanza. Anasema nitafanya, siku zinaenda. Inawezekana kuna watu mpaka sasa hivi umemaliza chuo, lakini huwezi kudhubutu kutafuta kazi. Umechukua, kuna watu hapa nazungumza, wana biashara, ameshachukua mpaka amekodi mpaka na frame ya biashara, lakini hawezi kwenda kudhubutu kufungua. Anasema nitafanya. Mwingine yuko hapo ana mawazo na anakusudia kufanya jambo, lakini hafanyi. Amua kufanya moja kwa moja. Ingia, fanya. Kwa sababu shida ni kwamba watu wanapoteza muda, ngoja. Hapana, usingoje sana, fanya kitu. Lakini jambo lingine ambalo natamani nizungumze, la 13, usikubali kuacha unachokifanya kwa sababu mbalimbali zisizo za msingi. Kuna sababu zisizo za msingi, kwa sababu zozote zisizo za msingi. Kisa umesemwa au mazingira sijini mabaya, wewe kwa nini unakoenda unafanya nini? Kwa hiyo wewe unayefanya kazi, unayefanya shughuli mbalimbali, usikubali. Lakini jambo lingine la 14, wakatae wavunja moyo, sikiliza sauti na maamuzi yako. Wako watu watakuvunja moyo. Inawezekana hata kama unanisikiliza, unanitazama hivi, inawezekana kuna sauti hata ndani nakwambia acha, hapana, hiki unachokifanya ni chema. Ukataa wavunja moyo, wanaokatisha tamaa, hemu wakatae ili uweze kufanikiwa. Lakini jambo lingine, ishi kwa kujiamini. Ishi kwa kujiamini, weka hofu mbali. Ishi kwa kujiamini, weka hofu mbali. Najua unanitazama kwa makini, lakini kama unataka kufanikiwa, ishi kwa kujiamini. Kile unachokifanya jiamini, ile shughuli yako unayoifanya jiamini, uishi kwa kujiamini. Hofu na mashaka achana navyo, vitakupoteza. Mara nyingi unachokutana nacho ni kile ambacho unakihofu, ni kile unachokiwaza. Kile unachokiwaza ndicho utakachokutana nacho. Wewe jiamini na weka mbali hofu. Jambo la 16, uwe mbunifu kwa chochote utakachokuwa unakifanya. Uwe una ubunifu. Usiendelee kuwa katika hali ile. Una plani nini katika ubunifu wako? Umeanzisha duka, ni ubunifu gani umeweka kwenye ile duka? Umeanzisha chuo, kwa mfano mimi ni mkurugenzi wa chuo cha ufundi St. Marcus Open School ambacho kiko Kahama. Ni ubunifu gani mimi ninauweka ili niweze kupata matokeo? Mimi nina kampuni ya Katonda Hardware and Training Company Limited. Ni kitu gani ambacho nakiweka ili kampuni yangu ikue? Lazima uwe mbunifu. Unabuni kwa kila kitu. Lakini jambo lingine, jambo la 17, chagua makundi sahihi au marafiki sahihi. Unaamka asubuhi, unaenda kwenye kundi gani? Inawezekana unaenda kijiweni, lakini wala yaongea mjeni sahihi.
Sahihi unaipataje? Ni ule uwezo wa kutaka kufanya vitu vyema. Na ni vizuri ukafanya uchaguzi wako ule unaofanya wa marafiki, lazima ufike mahali uangalie kwanza na nini na nafanya nini. Lakini jambo lingine la 18, jambo la 18, uwe na mtu unayemtazama aliye na mafanikio mbele yako. Role model wako ni nani unayemtazama mbele? Mara nyingi nawaambia mimi ninaye role model wangu, ninao wengi, unaweza ukawa hata na 5. Role model wangu ni Eric Shigongo. Ni role model wangu, namtazama mbele, najifunza vitu na niko naye karibu. Lakini pia yuko mwingine ni mchungaji mmoja anaitwa Jovin Mwemezi, ni askofu, na yeye namtazama, ndio mchungaji wangu. Lakini pia wako wengi namwangalia, wakina James Mwangamba. Ukweli ni kwamba ni lazima wewe unayemtazama uwe na mtu unayemtazama, au uwe na mtu ambaye ni role model wako, unamtazama, unajifunza nini kwake. Ujifunze, tunajifunza katika kuona, kusoma, lakini pia hata kuishi. Manake ule mwenendo wake unajifunza. Bila kuwa na role model wako hautafika mbali. Ila kama unataka kuwa tajiri, unataka kuwa bilionea, unataka kuwa na mshindi kabisa, uweze kufanikiwa, lazima uwe na role model wako, uwe na watu unayemtazama. Ujifunze kwao baadhi ya mambo, jinsi wanavyofanya mambo yao, na wewe uamini kwamba unaweza kuwa hivyo. Lakini jambo la 19, usikimbie changamoto, kubaliana nazo ili uzishinde. Watu wengi wanapokutana na ugumu mahali popote wanakimbia. Tunafika mahali akikutana na ugumu anakimbia. Utakimbia mpaka lini? Watu wanaajiriwa hapa, yani yeye hakuna sehemu yoyote isiyokuwa na changamoto. Watu wanaishi kwa historia. Historia zetu ndizo zinazotuletea utajiri. Historia yako ndio itakayopimwa kwenye mafanikio yako. Unataka kuwa tajiri, lazima uonyeshe historia. Watu waone una historia gani ili uaminike. Huwezi kuaminika kwa chochote kama haujastahimili changamoto. Kustahimili changamoto ndio kuaminika kwako na kuwa tajiri. La mwisho, kuabudu. Usiache kuabudu. Sijui unaabudu nini. Kwa dini yako hiyo unaabudu nini na unaamini nini? Usiishi bila imani. Imani ni kitu cha msingi sana, kwa sababu bila neema ya hiyo imani ulionayo, bila neema ya Mungu, bila neema ya hiyo imani yako wewe ulionayo, hautavuka. Lazima kusema mimi nafanya tu, kuna kitu nakiamini. Kubali kuamini kitu. Usiishi bila imani. Hiyo ni kanuni ya 20. Nimezungumza hizi kanuni 20. Nina uhakika kabisa kwa jinsi nilivyozungumza kuanzia ya kwanza mpaka ya 20. Kuna kitu ambacho kitakusaidia. Kuanzia sasa, tafuta kimoja wapo, 2, 3, anza navyo. Nataka nikwambie, kwa kusikiliza hii video, kuna kitu ambacho umekiweka kwenye akili yako. Sasa nyanyuka, anza kufanyia kazi somo hili. Anza kufanyia kazi fundisho hili, litakunyanyua. Niliyekuwa nazungumza na wewe, naitwa Bilionea Katonda. Unaweza ukaendelea kufuatilia YouTube, ziko video nyingi sana ambazo zinaendelea kupitia Katonda Online TV na sehemu nyingine. Asanteni sana.